السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين فلا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد. Watukufu Islam, na mnaoendelea kuzifuatilia durusi zetu hizi, na ni kitabu cha Matnu Safinati Naja katika somo la fiqhi. Na leo hii tukiwa tunautazama mlango unaozungumzia namna zinazofaa na zisizofaa za kufuata imamu. Yani ni imamu gani anafaa kufuatwa na nani hafai kufuatwa. Na hii ni kwa namna ya jinsia na maumbile ya wanadamu wenyewe walivyoumbwa. Faslun, kipambanuzi. Suwarul qudwati 9. Sura za kumfuata imamu ni 9. Yani zile namna, ile mitindo ya kumfuata imamu ni 9. Sura za kumfuata imamu ni 9. Tasihu fi 5. Zinasihi au inasihi katika sura 5. Inasihi katika namna 5. Nazo Sheikh katajia hapa ni zipi, namna ipi inafaa imamu kumfuata. Kwanza, qudwatu rajulin bi rajulin, mwanamume kumfuata mwanamume mwenzake. Yafaa mwanamume kuwa imamu halafu mwanamume mwenzake akamfuata, kama tunavyofanya katika misikiti. Mwanamume ndio imamu na mwanamume pia afaa kufuata imamu mwanamume mwenzake. Wa qudwatu imra'atin bi rajulin, na mwanamke kumfuata imamu mwanamume. Wa qudwatu imra'atin bi rajulin, na mwanamke kumfuata imamu mwanamume. Yafaa mwanamke kuswalishwa na imamu mwanamume. Wa qudwatu khuntha bi rajulin, na khuntha kumfuata mwanamume. Yani khuntha akamfuata mwanamume. Labda kidogo tuseme, tunapozungumza khuntha ni nani? Khuntha ni yule mwanadamu ambaye atakuwa ana sura mbili, yani ana jinsia, ana muonekano wa jinsia mbili. Inawezekana wako hao kimaumbile Mwenyezi Mungu ametoa mtihani huo, wako ambao ana ishara na viashiria vinavyodhihiri katika maumbile yake kwa upande mmoja kama ni mwanamume, na upande mmoja akawa na viashiria vya mwanamke, labda kifua, halafu na sehemu nyingine za siri zikawa ziko katika hali ya kiume, au kwa namna yote ile. Ikiwa imetokezea hivyo, basi huyu mwenye maumbile haya yafaa kumfuata imamu mwanamume. Wa qudwatu imra'atin bi khuntha, na yafaa mwanamke kumfuata imamu khuntha. Huyo mwenye maumbile hayo anaweza kuwa imamu, alafu mwanamke alikamilika kwa maumbile, mwanamke wa kawaida akaweza kumfuata mtu kama huyo khuntha kwa imamu wake. Wa qudwatu imra'atin bi imra'atin, na mwanamke kumfuata mwanamke mwenzake. Yafaa mwanamke akawa imamu kwa mwanamke mwenzake. Watabtulu fi 4, na itabatilika swala katika sura 4. Sura 4 yani zikitokea za kufuata imamu, swala inakuwa haipo, imeharibika, haifai kufuata katika namna hii ifuatayo. Qudwati rajulin bimra'atin, mwanamume kumfuata imamu mwanamke. Haifai mwanamke kuwa imamu halafu mwanamume ndo akawa maamuma, hata kama ni mke wako. Qudwati rajulin bimra'atin, mwanamume kumfuata mwanamke, haifai. Ni mtihani huo. Wa qudwati rajulin bi khuntha, na mwanamume kumfuata khuntha, mtu ambaye tumemtaja mwenye maumbile yaliyochanganyika ya kike na kiume, halafu mwanamume ndo akawa maamuma, yule khuntha akawa imamu, hiyo haifai. Wa qudwati khuntha bi imra'atin, na khuntha kumfuata mwanamke haifai, inawatilika swala kabisa. Wa qudwati khuntha bi imra'atin, na khuntha kumfuata mwanamke. Mwanamke hafai kuwa imamu wa khuntha, lakini tumeona kule kwamba khuntha anafaa kuwa imamu wa mwanamke. Na kwa sababu kachanganyika, ana jinsia pia vya sheria vya kiume, hata kama ana maumbile ya kike upande mmoja, lakini kuna upande ana jinsia ya kiume, kwa hiyo huyu anaweza kuwa mtihani vile vile. Wa qudwati khuntha bi khuntha, na haifai khuntha kumfuata khuntha mwenzake. Khuntha kwa khuntha hawezi kuongozana, mmoja akawa imamu katika swala na mmoja akawa maamuma. Wabillahi tawfiq. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.